Hi guys, welcome back to my YouTube channel and welcome to my YouTube channel. Kama wewe ni mpya katika channel hii, please do subscribe. Kama wewe ni wa zamani, keep watching my videos. I'm so excited. We are near to hit 200 subscribers, guys. Can you believe it? Asanteni sana kwa wale wote ambao wamesubscribe, kwa wale wote ambao wanaendelea kusubscribe. Mungu awabariki sana. So, leo nilienda mjini kufanya baadhi ya shopping na nimenunua vitu vitatu. Nimenunua eyeliner, nimenunua foundation brush. Sijawahi kuwa na foundation brush, so tutajaribu tuone inafanyaje kazi. Nimenunua na perfume. So, I will show you guys nilichokinunua. Nilienda Litomo. Kuna Litomo jamani. Nikanunua eyeliner. Niliona hii eyeliner na nikaipenda, sio bei ghali sana. Ni shilingi 2500 tu unajipatia eyeliner yako. Sijawahi kujipaka eyeliner hata siku moja. Naona kujipaka eyeliner ni ngumu sana. Yaani tutajaribu tuone tutafanyaje, lakini not in this video. Tutajaribu next time. So leo nataka tujaribu hii foundation brush ambayo nimenunua. Nijaribu na sponge brush. Tuangalie ni ipi ambayo ni nzuri kati ya sponge brush au foundation brush. Na kingine tulichonunua, nimenunua perfume ambayo ni hii hapa. Na perfume yetu ni kama hii hapa, na kwa ndani kama mnavyoiona iko hivi. Na nimenunua tu kwa bei rahisi. Litomo ni shilingi 9,000. Inanukia vizuri sana. So, na kwa perfume kangu ambako nimenunua ndio kama hako. Na kingine ambacho nimenunua ni hii foundation brush. Nataka tujaribu kama tunavyoiona, na iko hivi. So, kitu ambacho nataka tufanye leo, nataka tutesti hii brush. Sijawahi kutumia foundation brush maisha yangu yote. Nilikuwa toka nimeanza kujua namna ya kujipaka makeup, nimekuwa nikitumia beauty blender. Sijawahi kutumia brush. So nataka tulinganishe, tutumie beauty blender upande mmoja na tutumie brush upande mwingine. Tuangalie ni ipi nzuri kati ya brush au kati ya beauty blender. Let's get started. Kwa kuanza, kama kawaida, nitajipaka primer yangu na kwa ajili ya kuzuia uso wangu na madhara yote yale ambayo foundation inaweza kunisababishia. Nitatumia eyeliner yangu. Nitachora kugawanyisha upande mmoja wa kupaka na sponge ambayo ni beauty blender, upande wa pili kupaka na brush.
Baada ya kugawanyisha uso wangu, ni upande huu nitapaka na beauty blender, upande wa chini nitapaka na brush. Let's get started. Foundation yetu tutakayotumia ni ile ya Kiss Beauty So Glow. Nitatekisa and kama kawaida sitapaka direct kwenye uso wangu, na nitaweka na foundation yangu kwenye mkono, sitaweka direct kwenye uso wangu. Guys, wakati unatumia beauty blender yako kama kawaida ninavyosemaga, lazima uhakikishe ina unyevu, ndio unatumia beauty blender yako. Baada ya kujipaka na sponge yangu, sasa tunaenda kujaribu brush yetu, tuone foundation yetu itakaje. Tuchague kati ya brush au beauty blender. Ukiwa unatumia brush yako, hakikisha una spray nayo iwe na unyevu kama ilivyokuwa brush yangu. Kwa kutumia hii brush nitajipaka foundation kwenye uso wangu direct. Baada ya hapa sasa nitapaka na brush yangu. Hii ndio brush. Upande wangu sipenda brush, nadhani kwa huku mwisho nikiangalia inakuwa kama inaacha uchafu fulani hivi. Kwa kutumia beauty blender, ngozi inakuwa yani haina uchafu wa aina yoyote. Like, kwa kutumia beauty blender unapata natural look ya foundation yako. Brush sijaipenda. Acha tu niendelee na beauty blender yangu, but the brush is a no for me. I'll keep using my beauty blender. Yeah, so guys, na mpaka kufikia hapa ndio mwisho wa video yetu. Tumeona namna gani brush na beauty blender inavyofanya kazi. Tumeprefer kuendelea kutumia beauty blender ambayo inatupa natural look than kutumia brush. So guys, thank you kwa kutazama video hii. Hadi wakati mwingine. Bye bye.